Asante Yesu. Asante Baba kwa neno lako. Neno lako ni wewe mwenyewe. Hilo umekusudia kutunenea leo. Tunenee Baba yangu. Tufungue masikio yetu ya ndani na nje. Tuweze kusikia hili neno. Tuweze kushikilia hili neno. Maana kupitia neno lako hakika tutashinda. Hakika tutabarikiwa. Hakika tutainuliwa. Maana hakuna siku neno lako liliweza kushindwa. Maana hakuna siku neno lako liliweza kuaibishwa. Asante Baba yangu. Asante kwa neno lako mchana wa leo. Wewe ni mwaminifu Mungu wangu. Wewe ni mwenye mamlaka yote Mungu wangu. Chukua nafasi sasa kupitia hili neno Mungu. Okoa maisha yetu. Komboa maisha yetu. Bariki maisha yetu. Elekeza maisha yetu hata usimani katika jina la Yesu. Asante Mungu. Mimi ni chombo tu mikononi mwako. Nitumie katika njia zako, katika mawazo yako na katika mapenzi yako. Na sifa zote na adhima na utukufu wote ni wako Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ujumbe wa leo inasema haleluya. Usimsumbue msaliti wako. Yeye ndiye anaharakisha baraka zako au muujiza wako. Haleluya. Usimsumbue msaliti wako au adui wako. Haleluya. Yeye ndiye anayeharakisha muujiza wako. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati mwingi tumekosa kupata baraka zetu kwa sababu ya kuconcentrate kwa challenger. Haleluya. Challenger ni mtu yule ambaye shetani anatumia yeye kinyume na maisha yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikuambie, wewe ambaye unamwamini Yesu, wewe ambaye unamtegemea Yesu, wakati unaona mchallenge anakuja, furahia kwa sababu anabeba muujiza wako. Haleluya. Haleluya. Kila challenge mwenye anakuja kwa mtu wa Mungu ama mtumishi wa Mungu, huyo challenge analeta baraka kubwa ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati challenge Judas alikuja akamupuzu na Yesu Kristo akakamatwa akaenda kuangikwa msalabani, alikuwa anamuandaa ili aende ashinde kifo na mauti apewe madaraka kubwa. Haleluya. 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 Kama angemsumbua Judas, angeenda pale kuzimu na akaupilie maroho zenye ziko pale na aweze kuinuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo, penda adui yako, penda msaliti wako, maana huyo ndiye anabeba baraka zako pasipo kujua. Haleluya. Haleluya. Yeye ajui amekuletea baraka, anafikiria anakuletea laana, kumbe ni baraka anakuletea. Haleluya. Mwenye anabitini wewe, usimchukie, msamehe. Haleluya. Msamehe na uendelee kulipia jina la Yesu. Msamehe na uendelee kumtegemea Yesu. Haleluya. Punde sio punde, ile mabaya yote, ninasema yote, itageuzwa kuwa baraka zako. Jesus Christ. Jesus Christ. Haleluya. Bwana wangu Yesu Kristo. Haleluya. Kama angekaribisha Judas na lile jeshi alikuwa naye, haleluya, jina la Bwana libarikiwe, angeweza kuangikwa msalabani, angeweza kufa kifo ya aibu, na aweze kufufuka kwa utukufu, na aweze kukirimiwa jina lipitao majina yote duniani na mbinguni. Kwa jina hilo tunaokolewa, kwa jina hilo tunaponywa, kwa jina hilo tunakombolewa. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, makofi. Shangilia. Haleluya.
Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hata tukichukua kwa mbegu yenye tafaa mavuno mengi, lazima ichimbiwe chini vizuri, lazima iose vizuri, ndio imee itoe mazao. Ikikaa vile ilivyo, haiwezi leta mazao. Enda uweke mahindi yako nje, usichimbie chini, usiweke maji yose haraka, alafu imee itoe mazao, itakuwa hasara kwako. Maana hakuna faida, haitakupea faida, hakuna faida utapata. Haleluya! Na wewe na mimi tusipojikabidhi, tupende wenye wanatudhulumu, tupende wenye wanatubitini, tupende wenye wanatuwazia mabaya, hakuna baraka tutapata duniani. Haleluya! Ni wangapi wanaelewa? Ni wangapi wanaelewa? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Baraka zetu ziko kwa maadui zetu kuanzia leo, ujue hivyo. Baraka zako zile kubwa kubwa, zile za maana, zile zenye zinaitwa muujiza, ziko kwa adui yako wewe. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sina nafasi ya kukueleza vile Mungu amenipa baraka kupitia maadui walionidharau, kupitia maadui walionipangia mabaya, kwa maadui walionidharau na kunidunisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sina nafasi ya kutosha ya kukuambia. Hata kwa maisha ya kawaida, hata kwa maisha ya Ukristo, hata kwa maisha ya makanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Sina nafasi ya kutosha kukueleza, kwa sababu nafasi ni finyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kwa hivyo huyu Yusuf, kama sio ndugu zake walimchukia, kama sio ndugu zake walimdharau, angekuwa mkubwa katika nchi ya Misri. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya! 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 Adui ambaye walikuwa ndugu zake, Mungu aliwafanya baraka kwake na kwa maisha yao. Haleluya! Kuna mkisia ananielewa hapa? Kuna makabila ananielewa hapa? Wanjiko nasikia. Aterere naiwa. Noraiwa. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kuanzia leo, wacha mambo ya stress, kuwaza juu ya adui, waza juu ya Mungu. Tafuta Mungu, mwambie Mungu niko na wewe, mwambie Mungu niko na wewe. Onyesha maadui wewe uko na mimi, onyesha marafiki wewe uko na mimi. Maisha yangu ni yako, uhai wangu ni wako, baraka zangu ni zako. Haleluya! Unabeba mizigo isiyo yako kwa nini? Kwa nini unabeba mizigo isiyo yako kupendwa? Kwa nini unateseka kule wewe? Kwa nini unachiingiza magonjwa kule wewe? Unawaza juu ya adui. Na adui kazi yake ni kukusukuma uingie kwa baraka zako. Adui kazi yake ni kukuchochea uingie kwa baraka zako haraka. Haleluya! Mungu ambaye anakuharakisha vile kwa baraka yako, kwa nini unamchukia wewe? Sema hiyo roho ishindwe. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nimekutabiria ya kwamba ikiwa utachukua hii neema ya kuwapenda wasaliti wako na kutawasumbua na kuwaombea wokovu, haleluya, miujiza yako ni mingi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Ana angemchukia Penina, angewezaje kuomba? Haleluya! Kwa sababu Penina alikuwa na mpieki kila siku, alikuwa na mdharau kila siku. Kwa hivyo Penina alikuwa mtumishi wa Mungu ili Ana aweze kuinuliwa. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Adui yako ni mtumishi wa Mungu, anakusukuma ili upate baraka. Na ukishapata baraka, akiona hizo baraka ataokoka sasa. Atakuja sasa aseme mimi naongea
amekuwa ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Tumeharibu kazi ya Mungu muda mrefu kwa dhana ya kuitengeneza, kwa sababu ya kuua maadui zetu. Maana walikuja kwetu wale maadui, sisi tuwageuze marafiki, maana wanatusukuma kwa baraka zetu, ili tukiingia kwa baraka watamtambua Mungu wetu kupitia zile baraka. Haleluya. Ndio muamini na tuwashirikishe hizo baraka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wenye wanakutesa ukiwapata wabariki. Wabariki waone vile Mungu amekubariki. Wainue waone vile Mungu amekuinua. Watarudi kwa Mungu. Na Mungu atakufurahia na atakuinua zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakuambia hivi leo, ukifuata neno lenye linatoka kwa haya madhabahu, hautabaki vile ulivyo 2023. Haleluya. Utainuliwa pasipo kujua umeinuliwa namna gani. Jina la Bwana libarikiwe. Utabarikiwa pasipo kujua umebarikiwa namna gani. Maana ni Mungu anakutetea kwa njia zake mwenyewe. Wewe ni uwapende na usiwasumbue maadui zako. Wala usiwaombee mabaya, wala usiwalaani. Haleluya. Kama ulikuwa na laani, kuanzia leo uache, na utaona Mungu kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia hiyo? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Adui akileta vitisho usiogope. Haleluya. Maana uoga ndiye inafanya unachukia adui. Adui akileta vitisho usiogope. Akuleta panga usiogope. Wewe endelea kumwamini Mungu. Endelea kumlilia Mungu. Akileta madhara hizi nani wachana wewe usiogope. Maana Sodoma amesimama na Mungu. Emesiate huko nyara. Obolo gibo huko nyara. Neti nani huko nyara. Neti machini na chone chance kiji huko nyara. Asante tania Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ukikaribisha Mungu ndani yako kwa kushika neno lake, wewe ni moto tayari. Wewe ni moto zaidi ya moto. Wewe ni moto zaidi ya moto. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumecheza cheza vya kutosha. Tumechezea imani vya kutosha. Kuanzia leo lazima tuame. Tuame kwa stress. Tuame kwa uchungu. Tuame kwa roho ya kutazamia. Tuame kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu ataonekana kwa maisha yako. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa wachache wale wamesikia haya mahubiri. Na nimeona maisha yao yamebadilika. Nimeona hata sura zao zimebadilika. Haleluya. Na muendelee hivyo na mtakuwa wakubwa sio wadogo. Na mtabarikiwa zaidi ya vile umewahi kupanga. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kuanzia leo usiogope vitisho yao. Nataka nikupee sababu 5 ambaye Mungu amepeana katika neno lake. Sababu kukuhakikishia ya kwamba usiogope. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana uoga ndiye umeleta watu tunachukia watu. Hata anataka kuniua, anataka kuniua ya nini? Yaani Mungu anataka kuniua. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema usiogope mwenye anaua mwili na hataweza kuua roho. Ogopa Mungu ambaye ataua mwili na roho jehanamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wewe kiwalaza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo uoga kuanzia leo ile inafanya unadisturb adui yako, unamfuata na tuwate haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo uoga ya kufanya ufuate adui yako leo iondoke kwa jina la Yesu. Hiyo uoga ya kufanya unachukia adui yako taki kumsamea, kuanzia leo iondoke kwa jina la Yesu. Hakuna kitu atakufanyia. Sodoma sio umesimama na neno la Mungu la msamaha. Sodoma sio umesimama na neno la Mungu la kumwombea wokovu. Sodoma sio umesimama na Mungu kwa kumpenda na kujua hili kondoo ya Mungu inapotea na kupitia kunichukia nitaipenda ili Mungu aionyeshe vile amenibariki iweze kuokoka. Haleluya. Aionyeshe vile Mungu ananipenda mpaka anachoma madhabahu.
ni kama waganga wao. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo leo nakuhimiza usimame bila kuogopa chochote. Umwamini Mungu. Ogopa dhambi, ogopa Mungu peke yake. Usiogope pepo yoyote na shetani mwenyewe. Haleluya! Mungu atageuza kila laana kwa maisha yako iwe baraka, ili mwenye alilaani aone Mungu kwa maisha yako aweze kuokoka. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! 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 Hatutasumbuka tena. Hatutaendelea kuhangaika tena. Hatutaendelea kuhangaika tena. Haleluya! Kwa hivyo hayo mambo matano, kabla sijaenda kukuonyesha mambo ya Yusufu vile alitendewa na Mungu. Haleluya! Haleluya! Mwisho wake vile mambo ilikuwa. Haleluya! Vile ndugu zake walikuja kurudi kumwabudu Mungu wa Yusufu. Haleluya! Haleluya! Ule adui yako kuanzia leo pokea neema ya kuvumilia mateso yake na kuendelea kutegemea Mungu, ili Mungu ageuze mambo yako mpaka ageuze huyo mtu aweze kuabudu Mungu wako. Asema Mungu wa huyu mtu ni Mungu mkuu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Tusome, wacha nisome tu kwa sababu wakisimu naelewa Kiswahili, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Isaya 41 mstari wake wa 10 inasema hivi, usiogope. Haleluya! Huyo ni Mungu anatuambia usiogope. Haleluya! Kwa maana mimi ni pamoja nawe. Haleluya! Sababu ya kwanza, Mungu leo anakuambia usiogope hao maadui waanze kuwachukia. Usiogope hao maadui waanze kuwalaani. Usiogope hao maadui waanze kuwapiga, waanze kuwaua. No! Mungu amesema ako pamoja na wewe. Haleluya! Mungu ako pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa pamoja na Mungu, iko mtu anakuweza? Iko mtu anakuweza? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambao umejitakasa, umeacha dhambi za usharati, umeacha dhambi za usinifu, umeacha dhambi za matusi na matukano, umeacha kila maovu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ako pamoja na wewe. Wacha nikuoneshe. Haleluya! Katika Biblia kitabu cha Danieli, ule Shadraka, Meshaki na Abednego, si walikuwa na Mungu? Si walikuwa na Mungu? Haleluya! Na wao walijua wako na Mungu. Na vile walijua wako na Mungu, ile vitisho vya adui yao bali mkubwa wao Nebukadneza alakuviogopa. Haleluya! Alakuogopa ile vitisho vya ule moto. Jina la Bwana libarikiwe. Walitishiwa atawaabudu miungu mingine, lakini wakakataa. Haleluya! Mpaka moto kaongezwa nguvu mara 7, bado wakakataa. Na wakatoa ripoti kwa mfalme, wakamwadresi, wakamwambia mfalme, jua kuanzia leo hatutaabudu miungu yako hii. Tutamwabudu Mungu peke yake. Tunajua Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. Na wakaongezea wakasema, hata asipotuokoa hatutaabudu miungu yako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo pokea hiyo neema. Neema ya kutoogopa vitisho vya adui. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Walipotupwa kwa tanuru ya moto, kulitokea mtu wa 4. Kulitokea mtu wangapi? 4. Mungu akathibitisha neno lake katika Isaya 41:10 ya kwamba Mungu ako pamoja na mwenye amemwamini bila kuogopa chochote. Haleluya! Na Mungu alipokuwa na wao katika ile tanuru ya moto, moto haikuwachoma. Haleluya! Maadui zao wale wenye waliwatupa tu ndio peke yake walichomeka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kwa ile kathibitisha ya kwamba katika kila shida ukisimama na Mungu, Mungu ako pamoja na wewe. Hata kuacha. Haleluya! Ile shida inakuwa ni ya Mungu na Mungu anaishughulikia. Haleluya! Mungu anakuficha ndani yake. Sasa yeye ndiye anadili na hiyo shida. Mungu anakuficha kwa moto wake. Moto wake unakula
hiyo Isaya 41:10 ni kwamba usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Haleluya. Leo Mungu amekuambia yeye ni wako, sio ya wengine. Mungu wako. Shika kifua, sema Mungu wangu hautaniacha niaibiki. Maana wewe Mungu wangu ndio nileta duniani na ndio umenipigania vita mpaka nikafika leo. Maadui hawakutaka nifike leo, lakini Mungu muumba wangu, Mungu wa wokovu wangu ndio umenileta umbali huu katika jina la Yesu. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Kwa hivyo Mungu amekubali kuitanishwa na wewe. Haleluya. Amekubali kuwa Mungu wako. Hata kama wewe ni mfupi kama nyundo, hata kama wewe ni mrefu kama mgomba. Haleluya. Hata kama wewe ni mwembamba kama sindano, ama mnono kama ndovu. Haleluya. Amekubali awe Mungu wako. Sina Bwana ibarikiwe. Kwa hivyo wewe ni mali yake na yeye ni mali yako. Haleluya. Sina Bwana ibarikiwe. Tunasema Kiingereza you own God. Haleluya. Sina Bwana ibarikiwe. Kuanzia leo fanya Mungu awe wako na utahangaika na maadui. Haleluya. Kwa sababu ukitembea hata maadui wakikusunguka, unajua Mungu wangu hawawezi Mungu wangu. Ile kitu inafanya unakuwa na hofu ni kwa sababu Mungu hataki dhambi. Hizo dhambi zenye zinafanya unaogopa, acha kuanzia leo. Acha kuanzia leo. Haleluya. Ndio Mungu awe wako vile amesema katika neno lake. Na akiwa wako kila challenge, sio lazima umwambie, atakufanyia. Sina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni Mungu wako kuanzia leo. Haleluya. Amesema nitakutia nguvu. Haleluya. Amesema Mungu. Jambo la tatu, amesema atakutia nguvu. Siku na wakati unaishiwa na nguvu. Haleluya. Kama jana nilishiwa na nguvu kabisa, nikasikia nikikaa kidogo tunalala. Lakini alinitia nguvu. Mbele ya masiku zote leo ndio niliamka mapema kuliko siku zingine zote. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa ile leo nasikia mdhaifu ndiye anakupea nguvu. Haleluya. Kuanzia leo ukisikia unakosa nguvu, sema niko na nguvu kwa sababu ya Mungu wangu. Niko na nguvu kwa sababu Mungu wako pamoja na mimi katika jina la Yesu. Na utapokea nguvu. Ameahidi ya kwamba usiogope wakati adui wamekuzunguka. Mungu mwenyewe atakutia nguvu uweze kuruka mitego yao. Haleluya. Atakutia nguvu uweze kuvuka mambo ya pili. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Sababu ya nne yenye Mungu amesema, naam nitakusaidia. Haleluya. Amesema atakusaidia. Mungu atakusaidia. Sio nani anasaidia watoto watatu katikati yetu? Si Mungu anasaidia. Kumbe anasema ukweli. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Si anatusaidia. Haleluya. Wakati tunahitaji msaada anatupea. Tukihitaji biashara anatupea. Tukihitaji pesa anatupea. Tukihitaji msaada anatusaidia. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hivyo usiogope jambo lolote. Hata kama watu wote wamekataa kukusaidia, jua Mungu wako atakusaidia. Mungu aliye pamoja na wewe atakusaidia. Wakati wa Elisha, watu hawakuwa karibu wasaidie Elisha. Mungu aliamuru kunguru wakampelekea chakula. Ni wangapi wanajua hiyo? Najua naweza sema mfikirie likatoka bure. Wengine hawajui. Wengine hawajui. Hakukuwa mtu ya kutumwa na Mungu aende kusaidia Elisha. Lakini kunguru, wale Waarafi, wale wanapenda nyama, wanapenda kila kitu, waliamulizwa na Mungu akampelekea chakula. Haleluya. Mimi ninaamini hivi, hata ninyi yote mkatae kuniletea chakula, Mungu atanitumia chakula kupitia kunguru. Kwa jina la Yesu. Saloma nimekamata maono ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia leo usiogope kukosa kusamea adui. Usiogope aanze kusumbua adui. Adui wacha
atakusaidia. Atakusaidia ushinde hiyo vita. Atakusaidia ushinde hiyo majaribu. Na kisha kusaidia, ule adui ndiye anaona vizuri vile Mungu amekusaidia. Si ndio? Vile madawa aliweka, anajua inauanga watu. Akaona Mungu amekusaidia na ngoa. Haleluya. Oba sana walialete ila aliweka kwa njia ila machivu ukaruka na watu wengine wakiruka huwa wanakufa. Akaona ukufi. Haleluya. Akajua ni Mungu amekusaidia. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Tunataka kupitia maisha yetu Mungu ahubirie waganga, Mungu ahubirie warogi, Mungu ahubirie wanyanabi na wanyamesira serikali ya Yesu Kristo. Kwa sababu ile vitu vyao wakiweka wanakuta ifanye kazi kwako. Wanakongirundi wanasema ni Mungu amemsaidia. Wanasema kama sio Mungu amemsaidia angekufa. Sasa wanaanza kutambua Mungu wako. Sema kuanzia leo nataka Mungu watu maadui wangu watambue Mungu wangu. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Hawatatambua Mungu wako kwa sababu ya kuwafitini. Hawatatambua Mungu wako kwa sababu ya kuwatukana na wewe. Hawatatambua Mungu wako kwa sababu ya kuwarana kuombea mabaya. No! Watatambua Mungu wako wakati utasimama kwa njia za Mungu. Wakikutukana wewe unawabariki, wakikulaani wewe unawabariki. Haleluya. Waone kweli huyu ana maneno na sisi. Sisi ndio tuko na maneno na yeye. Na Mungu wetu akitusaidia, wanajua Mungu ametusaidia. Jina Bwana libarikiwe. Wataachana na ile miungu na watakuja upande wa Mungu. Mimi na wewe ndio tumekuwa kichwa macho, tuelewi neno la Mungu na tuko tayari kutii neno la Mungu. Ndio naona maadui hata wataenda jehanamu sababu yetu peke yetu. Maana kama tungesimama vizuri waone Mungu katika maisha yetu, waone nguvu za Mungu katika maisha yetu, wangeokoka. Haleluya. Lakini wanaona sisi naye tukiguswa kidogo tunatoa maji. Tunaanza vita. Sasa wanasema hapa hakuna Mungu. Haleluya. Ya mwisho ya tano inasema nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya. Bwana amesema usiogope. Lile wamepanga. Haleluya. Hata wale wanapenda kuonewa, hata ukionewa ya kwamba wamepanga. Amini kuanzia leo Mungu amekushika kwa mkono wake wa kuume. Haleluya. Kwa haki yake. Haleluya. Kwa hivyo umehesabiwa haki. Ikiwa wewe Mungu amekushika kwa mkono wake wa kuume, hakuna hukumu itakuwa juu yako. Watakuhukumia roho ya kujiua hautajiua. Watakuhukumia roho ya kujinyonga hautajinyonga. Watakuhukumia magonjwa haitakushika katika jina la Yesu. Jina Bwana libarikiwe. Nasikia hiyo? Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kuanzia leo usiogope adui yale yenye anapanga. Yafurahie kwa sababu Mungu atayageuza iwe baraka. Na akiyageuza iwe baraka kwako, ule adui atasiona vizuri. Hata yeye atashuhudia wengine vizuri. Haleluya. Hata atamjua Mungu wako vizuri kuliko wewe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kuna mkorino mmoja alikuwa anaomba sana. Haleluya. Anaomba kila jioni. Kuna kitu nataka ujue hapo. Haleluya. Wakati mmoja akachoka kuomba. Kumbe wezi walikuwa nakuja sababu ya yale maombi, wanakuta ukuta wake na waka moto. Haleluya. Wanakuta ukuta yake na waka nini? Moto. Wanatoroka. Wanakuja kila siku wanakuta alikuwa na mali nyingi. Kwa sababu ni mtu amebarikiwa. Haleluya. Sasa hao wezi walikuwa wanataka kuja kuiba hiyo mali. Si walikuwa maadui zake. Wanakuta moto na waka wanatoroka. Inawaka kabisa moto kubwa namna hiyo. Sasa siku moja wakakuta hiyo moto haiwaki. Jina Bwana libarikiwe. Wakapita wakamwendea wakaingia kwa nyumba. Wakamuuliza, haleluya, wewe ni mtu wa aina gani? Akamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Wakamuuliza, na ile kwa nini leo moto haikuwaka kwa ukuta? Haleluya. Kwa ukuta leo tumekuta moto haiwaki, ndio tumekufikia leo. Kulikuwa moto inawakanga kila siku. Akawaambia, huyo moto sio wangu, huyo moto ni wa Mungu. Sasa kitu ilifanya huku waka ni vile jana nilichoka sikuomba. Haleluya. Sasa adui wa mkolino ndio walijua kumbe kuna moto inawaka ikimzunguka mkolino. Haleluya. Kuanzia leo maadui zako watajua, wataona moto wa Mungu wako, watakuja
Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hivyo siku ya leo, hiyo neema uchukue kwa jina la Yesu. Haleluya. Twende Mwanzo 50 tumalizie hapo. Kuna kitu nataka uone Mwanzo 50. Mwanzo 50 14-21. Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo moja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo mazuri nataka uone hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo mazuri. Kuna ripoti nzuri nataka leo utoke naye kwa nyumba hii katika jina la Yesu. Kuna ripoti nzuri nataka utoke naye kwa hii nyumba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu hakuogopa vitisho vya ndugu zake, wala hakuchukua hatua yoyote ya kuwafanyia madhara. Haleluya. Alikuwa mpole na akawapea nafasi ya kutosha kumfanyia vile wanataka. Haleluya. Hakuna mahali Biblia iliandika ya kwamba Yusufu alianza kupigana na ndugu zake ama akakata mmoja yao sikio ama akauma. Haleluya. Alikuwa mpole, akawapea maadui zake nafasi wamuinue. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi 14, Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, haleluya. Namba 15, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtendea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya maadui zako kuona vile umebarikiwa na umekuwa baraka kwao, wataanza kuwa na hofu ya kwamba utawalipiza. Waambie sitawalipiza. Haleluya. Kuanzia leo ile kitu imesumbua Kisii na makabila zote za Waafrika na ulimwengu mzima ni ile roho ya kulipiza kisasi. Haleluya. Mungu alikudharau ukasimama na Mungu, lakini baada ya wewe kubarikiwa ukaanza kumlipiza kisasi. Hapo unapoteza baraka zako zote. Haleluya. Ambia mwenzako usilipize kisasi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Walifikiria Yusufu ni kama wao. Haleluya. Ya kwamba ile baba yao ambaye alikuwa anawawekea msingi wa upendo vile ameondoka, wakafikiria Yusufu atakaidi sasa aanze kuwatesa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nataka mtu aliye hapa achukue roho yenye ilikuwa ndani ya Yusufu. Haleluya. Hiyo roho itafanya ufanikiwe haraka. Itafanya Mungu wako aonekane. Usaidiwe na roho wa Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maadui wa Yusufu walitetemeka, wakaona vile baba yetu amekufa. Sasa Yusufu atatulipiza kisasi. Tutakaa namna gani? Walifikiria Yusufu hakuwa anawatesa kwa sababu ya baba yao. Yusufu alikuwa watesi kwa sababu ni mcha Mungu. Haleluya. Ambia mwenzako kuwa mcha Mungu. Wacha hiyo roho ya Ukisii, ya Ukikuyu, hiyo roho ya ukabila, hiyo roho ya Haleluya. Hiyo ndiye imekunyima baraka zako. Hiyo ndiye imefanya umeombewa na kila mtumishi mpaka kiara imejipanda kwa kichwa na hata uone baraka. Shindwe katika jina la Yesu. Nasikia hiyo? Haleluya. Namba 60, wakapeleka watu kwa Yusufu kunena. Baba yake alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi na kuomba uachilie ndugu zako kosa na dhambi yao, dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wako watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye anajaa roho ya msamaha ndani yake, mtu ambaye anajaa roho ya Mungu ndani yake, wakati watu wanamwambia ya kwamba atawalipiza
kisasi, huwa analia kwa sababu anashindwa ni hacha gani. Hacha gani sasa ni laani ndugu zangu. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Maana yale walikusudia mabaya, Mungu aligeuza ikawa baraka. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia leo, lia mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaacha gani kuchukia maadui zangu? Sini baraka zako wananisukuma nipate. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata wale walikutenda mabaya na mwishowe kainuliwa kawaacha chini, endelea kuwapenda na kuwainua. Wacha waone Mungu wako, wasione wewe. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa Kisii watu wengi waliinuliwa na Mungu, lakini baada ya kuinuliwa na Mungu wakawa na kiburi, wakadharau maadui zao, na hapo ndio waliangukia. Haleluya. Si wengi wanaangukia hapo? Si wengi wanaangukia hapo? Wengi wanaangukia hapo. Maintain ile kumpenda Mungu. Hata kama amekuinua na umeona kweli kabisa anajionyesha, wewe endelea kuwa mwenye fadhili na kupenda wale na kuwainua wale. Ndio waone Mungu wako, wamuone Mungu wako, waokolewe na Mungu wako na wafuate Mungu wako. Hiyo ndio sababu Mungu alikuinua. Hakukuinua ili wadharau wamalize. Alikuinua ili uwe sababu ya wao kumpenda Mungu na kumrudia Mungu. Mwewe kama usi. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haujainuliwa ili wadunishe na wadharau. Umeinuliwa ili waone Mungu wako wamfuate, kwa sababu utaendelea kuwapenda na kuwatendea mazuri. Wao walikutendea mabaya, lakini wewe vile umeinuliwa watendee mazuri. Haleluya. Nasikia kumuinua Mungu sana kwa sababu ya president wetu mpendwa Ruto. Haleluya. Wale wenye wakumpigia kura hata walipiga karibu 100%. Alikuwa hapo jana na juzi na ametenda mazuri. Huyo atabarikiwa, na vile ni mtoaji atainuliwa, na kuambia atainuliwa. Haleluya. Maana anafuata kanuni ya neno la Mungu. Hata umoroge hawezi rogeka. Mtu ambaye analisha maadui zake, mtu ambaye anabariki maadui zake, haleluya, anawatendea mazuri. Baba akasema miradi yote ile ataendelesha mali. Haleluya. Utampata wapi sasa? Haleluya. Lakini kama angelipiza kisasi, hata angemaliza miaka 5. Hawezi. Hata ugonjwa tu inakuja na kufanya namna hii, hata kama hapo bangeni. Lakini anajua siri moja. Haleluya. Usilipize kisasi. Adui zako wabariki, watendee mazuri. Jina Bwana libarikiwe. Lile jambo ametenda litabariki maisha yake na nyumba yake, na Kenya itabarikiwa. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kanisani naye tuwe hivyo, na Mungu atatuinua na atatubariki. Mwiyote hivyo. Haleluya. Wakati umeinuliwa, sio wakati wa kulingia adui. Sio wakati wa kulingia muganga. Sio wakati wa kulingia marogina mwenye mesika mwenye nani. Ngokuwa usare. Unaweza kuwa bure. Ajaraka alikuwa nyawale, ngokuwa ila kale mihundi ngokuwa eletere. Na ni nani amejitakia hiyo? Ni wewe mwenyewe. Haleluya. Nyenyekea. Ukiweza kumpea lift, mpea lift. Ukiweza kumfanyia kashabi kidogo, mfanyie kama umeinuliwa. Mubariki. Ndio Mungu aendelee kuonekana kwa huyo mtu. Huyo mtu sasa afutiwe na Mungu wake, aokoke, na wewe utaendelea kubarikiwa. Maana hiyo ndio sababu uliinuliwa, ili uwe mfano ya utukufu wa Mungu. Mungu aonekane ili wale waokoke wamrudie Mungu. Si eti sasa vile umeinuliwa ndio waanze kumkataa Mungu, atoe ni mchoyo, atoe si uachari. Mwende. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi nakueleza neno la kweli. Upende kulifuata ama usilifuata shauri yako. Mimi namaliza kazi ile ninafanya. Ile nimetumwa na Mungu. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hivyo akalia, si ndio? Yusufu akalia waliposema naye. Namba 18. Nduguze wakaenda tena, wakamwangukia miguuni, wakasema, "Tazama, sisi tu watumwa wako." Unasikia? Haleluya. Wanaenda kujiweka ati ni watumwa. Watumwa wa nani sasa? Haleluya.
Kama Mungu bali kuwa watumwa siku ile mliniuza, sasa hii utumwa ya nini tena? Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo huyu Yusufu hata hakutaka wamwekee magoti chini. Haleluya. Yeye aliwasamea siku ile yenye walimuuza. Yeye aliwasamea siku ile yenye walimtendea mabaya. Na wao wanafikiria bado anawachukia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo samea watu. Waachilie maadui zako. Ile makusudi yao itageuzwa kuwa baraka yako. Na wewe sasa utakuja kuwa suluhisho la shida zao. Wapende wasipende. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha tuone Yusufu alisema nini. Yusufu akawaambia 19. Yusufu akawaambia msiogope. Unasikia hiyo neno? Msiogope. Haleluya. Msiogope. Haleluya. Ambia mwenzako usiogope. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Je, mimi ni badala ya Mungu? Akawauliza. Je, mimi ni badala ya Mungu? Yaani mimi ndio Mungu niwalipize. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu wako walipisha, mimi ndio Mungu niwalipishe. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine tumepotea, tumefanya Mungu. Mtu akikukosea unaenda mlima tunaenda kulaani yeye. Unaenda kufunga na kuomba tunamlaani. Kwani wewe ni Mungu? Uliza wewe mwenzako. Wanajifanya Mungu ya nini? Hiyo ujinga ishindwe kwa jina la Yesu. Hiyo ni laana unajiletea. Hiyo ni magonjwa unaletea nyumba yako. Hiyo ni visirani unaleta kwa ndoa yako. Utatoka kwa hiyo maombi ukute mambo yameharibika na ufikirie ni mganga, kumbe wewe ndio mganga wa maisha yako. Sema ishindwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo watu wa wokovu wa kiroho tumepata laana kubwa sana kwa sababu ya kutaka kuwa badala ya Mungu. Haleluya. Sisi ile kitu Mungu ametuambia ni kufuata neno lake. Tutii neno lake. Tuenende katika njia za utakatifu. Tuwapende maadui zetu. Tuwaombee. Tuwabariki wanayotulaani. Haleluya. Mungu mwenyewe atuinue, atubariki. Wamuone vile ametutetea. Wamuone vile laana zao situfikii. Haleluya. Na wachione wakiwa na shida na tunawasaidia. Waseme kweli hawa wana Mungu. Wageuke warudie Mungu wetu. Haleluya. Hiyo ina shida ile kuruseti unaenda kuhubiria watu huko na wao uko roho chafu. Unaenda kuruka hapo na roho chafu. Nikaenda mama nili wetu. Hiyo isha kwanza kwa jina la Yesu. Mungu ataokoa watu wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo akawaambia, je, mimi ni badala ya Mungu? Kuanzia leo tusiwe badala ya Mungu. Wacha hiyo kazi ya kulaani watu. Waachie Mungu kazi yake. Haleluya. Wacha hiyo Mungu mambo ya kulipiza kisasi. Ati alininyima chakula na mimi sasa vile niko naye sitampea. Wala sitapea watoto wake. Sema ishindwe. Hiyo maroni imechelewesha miujiza ya Mungu. Imechelewesha mkono wa Mungu kuonekana. Imefanya Mungu wetu kudharauliwa. Mpaka wengine wakisikia kanisa mahali hivi wanasikia kutabika. Maana tabia yetu ni juara ishindwe leo kwa jina la Yesu. Leo tugeuke. Haleluya. Ni wangapi wako tayari kugeuka? Tugeukie Mungu. Tusimame kwa neno la Mungu vile linasema. Na Mungu atakuwa upande wetu. Haleluya. Namba 20. Nanyi kweli mlikusudia mabaya. Haleluya. Bali Mungu alikusudia kuwa mema. Ili itokee kuokoa taifa kubwa kama hivi leo. Haleluya. Igomba iwete statement hiyo. Nanyi kweli mlikusudia mabaya. Haleluya. Mungu aliyakusudia kuwa mazuri. Haleluya. Yale yote adui wanakusudia juu ya maisha yako, Mungu atayakusudia yawe mazuri. Haleluya. Kwa ajili yako na adui na taifa nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ile makusudi ya ndugu ya Yusufu ya kwamba wamemlaani, ya kwamba amekufia mbali. Haleluya. Kumbe Mungu
Kuna baraka zenye ziko ndani yako. Ukizitunza vizuri kwa neno la Mungu, zitalisha dunia yote na nchi yako. Haleluya! Ni wewe kuanzia leo usimame na neno la msamaha. Usimame na neno ya kutowasumbua adui zako. Jina Bwana libarikiwe. Adui zako wanakuamusha mahali umelala na umeacha kuendea baraka zako. Jina Bwana libarikiwe. Wamekuja kukuamusha uanze kuomba na kutafuta Mungu akuonyeshe njia yako. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Haleluya. Sirena moja akamwambia, basi sasa msiogope. Unaona imerudika mara mbili. Mimi nitawalisha na watoto wenu. Haleluya. Lakini wewe, hiyo roho ni mzuri. Wakati Mungu amekuinua kabisa, na kuna watu walikuwa nakupinga, na kuna watu walikuwa hataki upate hiyo kitu. Haleluya. Haleluya. Kila mara ikiwa na simu ya nina, kama naongea na Ruto, namwambia asome hiyo neno, awalishe mpaka watoto wao. Haleluya. Maadui uwalishe. Aliwaambia ndalisha mpaka watoto wenu, mpaka wajukuu na virembezo. Haleluya. Wale wenye wanakusudia mazuri, ukiwa unasimama na neno la msamaha na kutawasumbua, unaenda kubarikiwa mpaka walishe wao na watoto wao. Usiana kwa Kwa hivyo baraka siko wapi? Zinapatikana kwa adui. Baraka za Mungu huwa zinatokea kwa adui. Ndio usome Biblia vizuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Promotion inatokea kwa adui. Kama sio adui, Goliathi alisimama mbele ya Israeli, Daudi angeinuliwa kuwa mfalme. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi hata muelewe. Kama kungekuwa ule giant ambaye alikuwa anatukana Israeli wote na akajitokeza, haleluya, Daudi angepata promotion. Haleluya. Hiyo shida kubwa yenye inakuja, haleluya, simama na Mungu kwa hiyo shida. Achilia hiyo shida kwa Mungu. Achilia adui kwa Mungu. Wewe mpende, msamehe. Mungu akupiganie hiyo vita. Mungu akushindania hiyo vita, na hatimaye utakuwa mkubwa wake. I don't know. Timai tinga wantaba nare. Mindset ya watu imekaa tu, haitaki kugeuzwa na neno la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia mwenzako mindset yako leo ondoa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo jua katika adui yako ndio baraka nyingi ziko na zile kubwa. Haleluya. Na huyo adui mwenye anakuja, ukisimama na Mungu ndio atatangaza vile umebarikiwa. Ndio atatangaza ukubwa wa Mungu wako, hata wewe hujui ukubwa wa Mungu wako.